Hey, Griff. Mimi nakwambia siku hizi baba mboka misi yako na pesa. Unaona nyumba na amuja? Kaika, hata ijamaliza mwezi. Unaona venye imepanda. Kwa hali ingia kwa Illuminati? Hapana, unajua hizi ni zile mapesa za kitabo hizi. Unajua babu kuka yao, alikuwa kwa time ya Moi. Alafu hao, ni wenye walikuwa na mashaba kubwa. Ndiyo maana unaona hivi wanawekelea. Lakini juu sasa sijui wewe siende utunie makorofi huko kwenyu na unajua siko. Wewe madhi yako landa yangu. Alinipata kwa muti juu. Warai. Kishuna. Unasikia madhi hata siku za tuongeleshani nilipiga seli huko yake. Ai. Nilikulia maana nimekaa. Sasa venye kumekaa hivi juu lakini mimi unajua nimekata muti ya Mungu ya Musa. Mpigie gitaa. Mpigie. Onene. Master. Ngozi basta. Ni nini unapita hii? Unapita hivyo. Lazima usalimie jeshi. Jeshi. Salimia watu, si kupita tu bila kusalimia watu. Unajua ngoje majamaa. Tuko hapa. Unajua yeye nilikuwa nakubeba aka ukiwa mtoi. Ah wewe acha. Warai. Waje ushai nikojolea. Kweli hata mimi nilipanga na yeye mwenyewe. Last time kena Nairobi si ulitoka hapa kesi. Sasa fanyeni hivi. Mimi nimekuja kucheki madhe. Nikawaona. Yes, ni Christmas. Nimeona mazeni nimefurahia. Acheni mimi niingie hivi. Alafu tuonane, sawa? Waona kidogo mheshimiwa. Uwezi wacha jeti. Tuko huku. Tufanye tukio kio. Usituache hivi. Sasa hiyo ya macho niulize majamaa shuali. Sasa mimi mahali naguaga hata kama ndio Nairobi. Ni watu gani uniona pia wananiachia? Unajua huko tao unajua pesa ni mingi. Opportunity ni mingi. Alafu unajua sisi hatuna connection. Wewe Griff nikuulize, unalikuwa chapa. Kwenyu mko na shamba kubwa. Hii ni ya mkoro hiyo. Siungoje. Haufanyagi kazi mtaani. Kazi yako ni ukiamuka ukuje base utafuta ya kutoa roko. Sasa tena nikuje niwaachie. Mbona msifanye kazi mtaani msaidie ama mtoke mkuje tao hata kama ni kazi gani? Mbona tukishinda dunia hapa base? Sasa unajua na tao kama ni job unajua unataka capital. Unajua capital gani na kazi ni kazi majamaa. Nifanyeni wajani niingie hivi tutaona na baadaye. Unajua yeye hata tulikuwa tunaulizana tutaongozwa na nani? Wewe ndio tunapea MP. Nini hata wewe umeingia umeanza hizi za kukaa hapa? Mimi nakwambia wewe ni Mungu amekutuma tu. Yaani tuko kwa hiyo kaka wangu. Unataka nini ni wajibu. Wewe umebonga sasa. Ndio mnataka. Ndio mnataka. Kujeni ni waonyeshe basi. Umebonga sasa. Tulia. Sasa mmeona venye nafanya. Sasa nataka kuonyesha maji kingine. Kila mtu ameshika huko na gapi? Bili, kiri. Niko na bili. Na wewe? Sawa. Na wewe? Bili. Na wewe? Niko na kutosha. Sasa wacha niwaonyeshe kitu kingine. Sasa yako iko times 10. Leta yako. Times 10? Hii ni nini? Leta niwaonyeshe. Yes. Simuona. Kwani unakuwa kwa wash wash? Ndio hiyo sasa. Hivi ndio Nairobi kusa. Sasa simuona.
Majamaa. Sasa sinyimu kazi yenu ni kutulia mtaani kwa base. Sisi tunatoka tumeduga tu. Alafu sasa mtengeneze pesa bila kufanya kazi. Ndio Mungu akakuleta. Sasa hata mimi ni ufanye hivyo tao. Wacheni wachanue. Unaona ukigia Uhuru Park, uigie Karura, uigie City Park. Huko unaona ni Nairobi. Kuna miti mingi. So mimi hakuna kitu mufanya tao. Muende hizo Masete Park na tigiza miti. Walai. Pesa na pa? Gai. Basi tufanye basi. Usikie. Mutumia akili mwende Nairobi mutigize mi? Miti. Ukuwe na pesa. Leto hebia. Basi ulete pesa. Leta, miuna kuwa kwa umejifanya sana wewe. Sasa sababu urieta Nairobi, sasa unakio unifika sana. Tarudi, siya na kuhu. Hata wewe, utakufa na tuta kushibia chimo. Pesa za kukopa. Atuta chima yoshimo. Nani mwambia kusimpe hiyo pesa. Metuwestia time tukekua besa hii. Nani mwambia nyimu sinanda hiyo ni suwa sasa. Pono tuwepea ya mbasa. Kwa ni wendu mepea na mkwanza kwa. Kwa ni wendu mepea na mkwanza.